Assalamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu, watu wa tiba za asili na afya iliyokuwa bora. Tunaendelea tena masomo yetu mazuri kabisa ya tiba za asili na afya iliyokuwa bora, na hii leo tumekuja na somo letu zuri sana hili la tiba za asili. Na somo la leo tutahusiana na mti wa mnyonyo au mbarika au mbono au mti wa mnyonyo au nyonyo. Sawa, mti wengi katika watu huwa wanafahamu sana, na kama unavyoona picha yake hapo inapita hapo chini, naam, hiyo ndio picha ya mti wa mnyonyo au mti wa mbono au mti wa mbarika. Huu mti ni mti mzuri sana, unatibu maradhi mengi sana, lakini leo nimekuletea faida za mafuta ya mnyonyo au faida za mafuta ya mbarika katika afya ya mwanadamu. Sawa, mwanadamu anaumbwa katika hali ya kupata maradhi ili awe sawa. Hakuna mwanadamu ambaye anaishi bila kuwa na maradhi. Ukiona mtu anaishi bila kuwa na maradhi, huyo ana matatizo sana. Na kama unajihisi umekaa miaka 15 20 hujaumwa, shekhe, dada yangu, mshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini kumbuka siku kiumwa afya yako itatetereka sana afya yako, kwa sababu mwanadamu mwili wake kila siku unapokea uchafu. Ukiona mtu anapata na mafua makali, atambue kwamba mwili wake ushapokea uchafu. Sasa ule uchafu unataka kutolewa, na ili utoke utatoka katika njia tofauti. Ima utatoka katika njia ya makohozi au utatoka katika njia ya mafua, katika hali ambayo unapotea makohozi, ule uchafu uliojaza mwili wako ndio unakuwa na utoa. Kama mtu tumbo lake limejaa uchafu, basi tumbo lake hili uchafu ule ili utoke utatoka katika njia ya kuharisha, utatoka katika njia ya kutapika. Kama na mwili wake kuna uchafu mwingine umejichuja au asidi zimejaa sana mwilini, basi atazitoa zile asidi katika njia ya kutapika, au atazitoa katika njia ya kuharisha, au katika njia ya jasho, au vyovyote vile. Kama macho yake ni machafu, basi macho haya yaliyo kama machafu, uchafu utatoka katika njia ya matongotongo au katika njia ya machozi. Mungu fundi sana kuumba. Sawa, leo tunasema sana sana mtu akiumwa aseme tu hadha min fadhili rabbi, hakika hii ni kutokana na fadhila au khairi au upendo wa Mola wangu. Unapoumwa au maradhi ni ibada, au maradhi unapata faida wewe mwenye unaumwa, kwa sababu unapokuwa na maradhi, maana yake Mwenyezi Mungu atakusema dhambi yako. Lakini isitoshe, haya maradhi yaliyokuwa nayo, Mwenyezi Mungu anakulinda na kusafisha mwili wako. Sasa hizi leo naleta faida za huu mti wa mnyonyo au mbarika au mbono, au faida za mafuta ya mnyonyo. Faida ya kwanza ya mafuta haya ya mnyonyo, huwa tunatumia sana kutibu kwa wale wenye maumivu ya miguu, kwa wale wenye maumivu ya viungo vya mwili wake. Kama jinsi umeteguka, labda umeumia sehemu, umejikwaa na kadhalika, ukafikia goti au mguu kateguka kidogo, basi tumia haya mafuta ya mnyonyo katika hali ambayo ya kujichua, katika hali ambayo ya kuweka sawa mwili wako ukae vizuri. Katika kesi ya sehemu ambayo umeumia au umetoguka, hii ni faida ya kwanza. Faida ya pili inafanana hii faida ya kwanza, lakini hii inahoja katika in case ya misuli. Sawa, kwa mtu ambaye mwenye tatizo la misuli kumuuma sana, sawa, misuli inamkaza sana, basi atumie haya mafuta ya mnyonyo katika hali ya kujichua. Unajichua vizuri kabisa katika hali ya kuweka sawa hiyo misuli yako, na insha Allah utakuja kukaa sawa biithillahi taala. Faida ya tatu kwa mtu ambaye anasumbuliwa sana matatizo ya magaga au miguu kupasuka, tunaambia sana sana huyu mtu atafute haya mafuta ya mnyonyo, kisha atumie kujichua ile sehemu. Lakini kama anakuwa na kiwembe kidogo kwa nguo, afuate kwa napaka mafuta ya mnyonyo katika hali zenye hiyo, afu avae soksi, na insha Allah hiyo hali itakuwa nyoka sawa. Sawa, unapokuwa amevaa soksi mara kwa mara na viatu ambavyo nyenye kufunga, zile gaga zinakuwa zinalainika. Then baada ya hapo, shapatu unapokuwa umepaka mafuta, itafikia stage zitapungua kabisa hizo gaga ambazo ulizokuwa nazo. Faida ya nne ya mtu ambaye anayesumbuliwa sana na nywele zake katika, atumie haya mafuta ya mnyonyo katika hali ya kupaka. Mafuta mnyonyo haya hapa ina mbili, yapo ya asili, alafu yapo yale ambayo diluted, ambayo yapitia viwandani. Kuna natural na artificial. Asachukua haya natural ambayo yanakuwa katika asili kama nyusi fulani. Sawa, tumia katika mtindo ambao wa
kupaka katika nywele zako, utakuwa unazilainisha nywele zako, unazichana nywele zako, wakati huo huo unajikwangua mba, muda huo huo unajikasaa mwili wako, nywele zako zikae vizuri zaidi. Itasaidia kuimarisha afya yako ya nywele na kuzifanya nywele zikue na ziweze kuwa nyororo na nzuri zaidi. Hii ni faida nne ya mafuta ya mnyonyo. Ni kuombe tu kama ya subscribe, usisahau kusubscribe. Tunaendelea tena faida ya tano ya haya mafuta ya mnyonyo, usaidia sana kulainisha au kwa watu ambao wanakosa choo, basi choo chake kinalainika na choo kinakuwa ni kizuri sana. Katika mfumo au in case ya digestion system, tumia haya mafuta ya mnyonyo, huo unakunywa kijiko kimoja, sawa, au viwili mpaka vitatu, kulingana na mtu ambaye hapati choo na choo chako kitakuwa laini, utapata choo. Kwa mtu ambaye anakunywa choo ambacho sawa sana mavi ya mbuzi, tumia ashako msema tosi, nimetumia na kunya, mnisamehe tu, lakini ya kwamba tumia mafuta mnyonyo katika mtindo huo, utapata choo kikuwa laini kabisa. Faida sita ya mafuta mnyonyo kwa mtu ambaye mwenye tatizo la bawasiri. Tunapozungumza bawasiri, hii hemorrhoid, tumezungumza sana hemorrhoid. Hemorrhoid hii tumesema zipo sana mbili. Kuna internal hemorrhoid afa na external hemorrhoid. Internal hemorrhoid ni ile hemorrhoid ya ndani ambayo tunasema ni bawasiri, lakini external hemorrhoid ni ile bawasiri ambayo ya nje ambayo tunapenda sana kuita hii kwa jina la mgolo. Sawa eh? Sasa huu mgolo unapokuwa unatumia hii dawa ya mafuta ya nyonyo, mfano mtu ambaye katoka na kinyama sehemu haja kubwa au kachanika sehemu haja kubwa, ana maumivu sehemu haja kubwa, atumia haya mafuta kupaka, mengine anakunywa, basi itamtibu maradhi yake hayo ya bawasiri au mgoro. Faida ya saba na mwisho, haya mafuta ya mnyonyo mwenye kunywa mara kwa mara itamsaidia sana katika kurahisisha au kumsaidia katika uzazi wa mpango. Sawa? Katika uzazi wa mpango, kwa maana kwamba anapokunywa itamsaidia sana kuto kupata kizazi kwa muda ule. Wengine watumia sana mbegu zake, lakini mafuta yatokana na mbegu. Unapokuwa unakunywa haya mafuta, basi itakusaidia sana kurahisisha mfumo wako wa uzazi wa mpango, utakuwa vizuri kabisa. Kwa hiyo kama unataka kuzaa, tumia njia rahisi hii ya kunywa haya mafuta, basi insha Allah usisahau kabla tukio kwa mafuta. Sawa? Mishipa itaziba au nusa kabla tukio, chukua mbegu zake zile za mnyonyo, kunywa, insha Allah itakusaidia. Mwisho ni kuomba tu kama hujasubscribe, usahau kusubscribe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.